Emilio Stanley Mwai Kibaki alizaliwa tarehe 15 mwezi wa Novemba mwaka wa 1931 katika kijiji Kagatuyani, eneo la Odhaya. Wazazi wake ni wazazi waliojulikana kama Kibaki Githinji na Teresia Wanjiku. Kibaki alianza masomo yake katika shule ya Gatuyaini na kisha kuendelea katika shule ya Karima Mission huko Odhaya. Baadaye alienda shule ya Madhare ambayo kwa sasa inajulikana kama Nyeri High kati ya mwaka wa 1944 na mwaka wa 1946. Kati ya mwaka wa 1947 na mwaka wa 1950 alisoma katika shule ya upili ya Mangu. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Makerere na kuhitimu na shahada ya uchumi, historia na sayansi ya siasa. Mnamo mwaka wa 1961, Kibaki alimchumbia Lucy Modoni ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya upili. Safari ya siasa ilianza alipoacha kazi katika chuo kikuu cha Makerere na kuwa mmoja wa viongozi wa chama cha KANU na kusaidia katika utayarishaji wa katiba ya kwanza. Kibaki aliingia bungeni mwaka wa 1963 alipochaguliwa kama mbunge wa eneo bunge la Donholm kabla ya kubadili ngome yake hadi Odhaya mwaka wa 1974 na kuchaguliwa tena kama mbunge wa Odhaya katika chaguzi za 1979, 1983, 1988, 1992, 1997, mwaka wa 2002 na mwaka wa 2007. Kibaki alipandishwa cheo na kuwa makamu wa rais, huku bado akishikilia nafasi kama waziri wa fedha Moi alipomrithi Jomo Kenyatta. Hata hivyo, Kibaki alikosana na Moi na kuhamishwa hadi wizara ya afya mwaka wa 1988 na kutimuliwa kama makamu. Kibaki alijiondoa serikalini na kujiuzulu katika chama tawala cha KANU Disemba mwaka wa 1991, siku chache baada ya demokrasia ya vyama vingi kukubaliwa kisheria nchini. Baadaye alikiunda chama chake cha DP ambacho alikitumia kuwania urais mwaka wa 1997, ila alishindwa na Moi. Mwaka wa 2002, Kibaki kupitia chama cha DP waliungana na vyama vingine na kuunda muungano wa NAK katika nia ya kumaliza miaka 24 ya utawala wa KANU. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika Oktoba tarehe 14 mwaka wa 2002, Raila Odinga na wenzake walimtawaza Kibaki kama mgombea kwa kauli maarufu Kibaki tosha. Disemba mwaka wa 2002, Kibaki alipata ajali akitoka kampeni eneo la Machakos na kulazwa hospitali ya Nairobi kabla ya kupelekwa Uingereza kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, kampeni ziliendelea. We shall therefore declare Honorable Mwai Kibaki the president of Kenya. Tumeua jogoo! Tumeua jogoo! Tarehe 29 Disemba mwaka wa 2002, Kibaki baada ya kutoa ushindi aliapishwa kama rais wa tatu wa jamhuri. Lakini serikali ya NAK ilizongwa na malumbano. Odinga na wenzake waliingolewa serikalini baada ya kuongoza kampeni ya kupinga katiba mwaka wa 2005. Mnamo mwaka wa 2007, Kibaki alipotangaza azma yake ya kuwania urais kwa mara ya pili, alikutana na mpinzani wake Raila Odinga kwa debe. Uchaguzi huo ulikumbwa na utata baada ya rais kutawazwa mshindi na Odinga kupinga matokeo hayo kwa madai ya wizi wa kura. Martin Opio, K24 TV.